Kuikolonia Mars, mtazamo wa kibiblia. Mars, sayari nyekundu, mahali ambapo pamekuwa pakivutia kwa karne nyingi. Kwa maendeleo ya teknolojia, kuikolonia Mars sio tena hadithi ya kubuniwa tu, ni uwezekano halisi. Lakini tunapotafakari kuwa jamii ya sayari nyingi, tunapaswa kujiuliza, je, tunapaswa? Na muhimu zaidi, tunapaswa kufanya hivyo vipi? Leo tutachunguza wazo hili kutoka kwa mtazamo wa kibiblia. Tuanze. Kwanza tuzungumze kuhusu utu wa kulima. Katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28, Mungu anampa mwanadamu mamlaka juu ya dunia akisema, zaeni na mkae, jazeni dunia na mkaitawale. Lakini sio leseni ya kuitumia dunia vibaya, ni wito wa kuitunza. Katika Mwanzo mlango wa 2 aya ya 15 inatuambia kwamba Mungu alimweka Adamu bustanini aiweke na kuitunza. Kwa hivyo, ikiwa tutaikolonia Mars, tunapaswa kuwa na mtazamo huo, sio kuitumia vibaya, bali kuitunza kwa uangalifu. Lakini hili ndilo tatizo. Wanadamu hatujawa wakulima bora wa dunia. Uchafuzi wa mazingira, ukataji wa misitu na mabadiliko ya tabia nchi ni mifano michache tu ya jinsi tumekuwa tukitumia vibaya zawadi tuliopewa. Kwa hiyo, ikiwa hatuwezi kuitunza dunia, kwa nini tuifikirie kwamba tutafanya vyema zaidi kwenye Mars? Hii inatuleta kwenye hoja ya pili, anguko. Katika Mwanzo sura ya 3, dhambi inaingia ulimwenguni, na pamoja nayo kuja tamaa, migogoro na uharibifu. Mwenendo wa wanadamu wa kujali matakwa yao wenyewe kuliko mpango wa Mungu unapelekea matatizo mengi tunayokabiliana nayo leo. Kuikolonia Mars bila kushughulikia dhambi katika mioyo yetu kunaweza kuwa kurudia makosa hayo kwenye sayari mpya. Fikiria kuhusu mnara wa Babel katika Mwanzo sura ya 11. Wanadamu walikusanyika kujenga mnara wa kujitukuzia na kufika mbinguni. Lakini azma yao ilikuwa imejikita kwenye kiburi, sio kumtukuza Mungu. Kwa hivyo, Mungu aliingilia kati, akawatawanya na kuchanganya lugha zao. Kuikolonia Mars kwa urahisi kunaweza kuwa mnara wa Babeli wa kisasa, ikiwa nia zetu ni za kiburi au tamaa. Sasa tuzungumze kuhusu agizo kuu. Katika Mathayo mlango wa 28 aya ya 19 na 20, Yesu anawaambia wafuasi wake, enendeni na muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ikiwa kuikolonia Mars itakuwa ukweli, Wakristo wanaweza kuiona kama fursa ya kutimiza agano hili kwenye mpaka mpya. Lakini ni muhimu kwamba tushiriki Injili kwa upendo na uadilifu, sio kama chombo cha kutawala au kudhibiti. Hatimaye Biblia inatupa tumaini la kufanywa upya. Katika Ufunuo mlango wa 21 na aya ya 1 inazungumza kuhusu mbingu mpya na nchi mpya, ambapo Mungu atafanya vitu vyote kuwa vipya. Warumi mlango wa 8 aya ya 19 aya 21 inatuambia kwamba viumbe wenyewe wanatamani ukombozi huu. Kuikolonia Mars kunaweza kuwa hatua ndogo ya kushiriki katika kazi ya ukombozi wa Mungu, lakini tu ikiwa inalingana na malengo yake. Kwa hivyo, je, kuikolonia Mars ni wazo zuri?
Kutoka kwa mtazamo wa kibiblia, inategemea kwa nini na vipi. Ikiwa tutaikaribia kwa unyenyekevu, utunzaji na hamu ya kumtukuza Mungu, inaweza kuwa fursa ya kushangaza. Lakini ikiwa tutapuuza dhambi katika mioyo yetu na kurudia makosa tuliyofanya duniani, inaweza kuwa mfano mwingine wa kiburi na uharibifu wa wanadamu. Kuikoronia Masi sio tu kuhusu kufikia sayari mpya, ni kuhusu kumruhusu Mungu atufanyishe kuwa watu aliotuumba kuwa.